Ebana, kama nilivyokuambia siku ya leo niko JUCO, lakini still bado niko na wanafunzi ambao wanafanya vizuri kwenye categories mbalimbali. Lakini nimekutana pia na brother hapa ambaye mwenye kwanza amepiga t-shirt lake fulani hivi ambapo nembo kama unavyoiona hapa Miss and Mr Agriculture India Awards 2023. Brother, mambo vipi? Oh, fresh kabisa, na kwaje? Uko poa? Dua sana. Mbona kwa vibe sana? Ile ile mwanangu, unajua tena uhakika mazingizo. Au vipi? Ile mwanangu. Bwana, so lazima la Mr and Mr Agriculture umelipokeaje kwanza baada ya kusikia? All the way, yani kitu kimoja. Ni hapa nimeipokea vizuri, unajua ile? Okay. Kwanza nilipoisikia, kwanza nikasikia kwanza ile tamasha, ni kwanza nikuona vibe, unajua? Kwa sababu mwenyewe nikasema ndo yani hii ndio itakuwa tamasha yangu fani kubwa ambayo itakuwa la kwanza ambayo nitakuwa nimetisha. Yani nitatamba afu nitawaka sana, au sio? Au sio? Okay, umechukua kipengele gani kwenye Mr. Sasa mimi hapo nimechukua Mwanamitindo, afu nimechukua na nimeandika vipengele vingi, unajua? Nimeandika tu vipengele vingi, hata vile na vinyeni vingi, sio? Best musician, afu nitapiga zangu pale gospel nini uhakika nini afu. Sija baki kama. Mapema sana, au sio? Shakuwa na unapiga sita baki na ndio utapiga hiyo tena. Mwanangu pale pale nitafanya creativity fulani hivi, yani uhakika ni sema ona atakaohudhuria atakokuepo pale na nitatengeneza mashindano fulani atakuwa makali, au sio? Yani itakuwa ile itakuwa vibe sana. Kuna Mtanzania yuko nyumbani hajui swala zima la Mr. and Mrs. Agriculture kwamba ni fursa, wewe kama mwanajuko unamwambiaje? Mimi kama mwanajuko bwana, mimi namshauri bwana, wani hii ni nafasi, ni opportunity inajitokeza bwana hii, na haiwezi kujitokeza tena. Anaweza kujitokeza afu nini mazingira nini akaibua kibaji chake. Maki ipo kwa ajili ya watu wote na ipo kwa ajili ya kijana special like you kama nini, unajua? Au sio? Tisha sana. Shukrani kwa muda wako. E bana, kama nilivyosema siku ya leo nilikuwa na brothers and sisters ambao wanafanya vizuri sana kwenye nyanja mbalimbali kutoka hapa hapa JUCO University. Namna hiyo hapo. Ukinita Uniqgal kutoka Uruguay, kutoka Morogoro, Tanzania, utakuwa umemaliza namna hiyo hapo. Cha kufanya baki na mimi. Ciao.